Bibi na mabwana, karibuni katika gwaride ya heshima, ikiwa ni masherehe za 55 leo tarehe mosi ya mwezi wa 6 mwaka 2018. Mlivyoshuhudia uwanjani, gwaride ya heshima iliyoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya, mavazi mekundu jeshi la nchi kavu, samawati jeshi letu la wanahewa, mavazi meupe jeshi letu la wanamaji. Mziki ukiendelea kupromotion na majeshi na bendi zetu za majeshi ya ulinzi ya Kenya. Bwana enjoy. Asante sana. Tunazidi kuhakikishia wananchi walio nje ya uwanja ya kwamba tuko na nafasi ya kutosha uwanjani. Na wakati gwaride itaondoka uwanjani, milango tutafungua, kila mmoja wetu waingie kwa utaratibu. Tuko na nafasi ya kutosha. Asante. Asante sana bwana Wanjohi. Bendi ndogo ya parapanda iloko kushoto mwaju kwa kuu ni kuweza kumpokea na kumlaki mheshimiwa rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya hapa katika uga huu wa Kinoru. Hivyo basi kupata kuendelea kusubiri basi kuwasili kwake mgeni wetu rasmi, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Tutapata burudani la mziki kutoka kwa bendi zetu za majeshi ya ulinzi ya Kenya. Bendi tafadhali. Basi wananchi, tumkaribishe kwa shangwe mheshimiwa Margaret Kenyatta, mama wa taifa wa Jamhuri ya Kenya. Karibu sana mama wa taifa, tumkaribishe kwa shangwe mheshimiwa Margaret Kenyatta, mama wa taifa wa Jamhuri ya Kenya. Tutulie tafadhali kidogo wananchi. Kidogo wananchi. Wananchi. Wananchi, kwa furaha tuwe tayari sasa tumkaribishe mheshimiwa rais kwa makofi moja. Karibu mheshimiwa rais. Karibu. Makofi. Makofi moja. Kenya. Karibu. Kenya. Makofi. Kenya, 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 Kenya
taifa letu Kenya. Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya ni nchi yetu. Barani hata pwani kwa kutia pote. Mashamba hata mbuga ni mbuno kote. Waweza kutumia pahali popote. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya. Kenya, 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 nchi yetu. Pori zetu za Kenya, wanyama ni wengi. Wageni huwaona na nonge twapata. Ni haki tuwalinde wasiharibiwe. Ndiyo sehemu kubwa uchumi wa Kenya. Kenya, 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 taifa letu. Karibu Kinoru, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Wako wapi wabeberu waone haya, tulio yatimiza kwa miaka chache. Ni wao walisema hatuna akili, na huku watunyonya afadhali kupe. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Wapisha mkwa na vigelegele wananchi. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kanyaga nchi yako kwa nguvu na raha. Hilo ni hakikisho la raisi wetu. Zamani tuliwe kwa atina papu. Sasa abautani tuko na mawani. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya. Asante. Warrant officer 2, Gibson Mondawiru. Basi tubaki tukiwa tumetulia hivyo tafadhali, tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa, na tutaongozwa kuimba wimbo huo na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwaya ya muungano ya kitaifa. Thank you.
Hivyo basi mkuu wa gwaride hii anakuja kuweza kumwomba kwa heshima rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya aweze kuikagua gwaride hii. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anasindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Jenerali Samson Wafefe. Bendera ya kikosi hupewa heshima ya hali ya juu kabisa kama vile ulivyoshuhudia pale. Niposa wananchi, kila wakati huwa tunakuomba kwamba utakapokutana na bendera hii popote pale uweze kuipatia heshima inayostahili. Kama ulikuwa kwenye ulikuwa barabarani, basi uipatie nafasi bendera hii iweze kupita, ama ukiwa umevalia sare za serikali, basi kwa heshima uweze kupiga salute wakati bendera hii inapopita mbele yako. Asanteni. Basi baada ya gwaride hiyo, mkuu wa gwaride hii sasa anaomba idhini ya kuweza kuondosha gwaride hii uwanjani punde tu Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa kuu. Basi ameshakabidhiwa, ameshapewa idhini hiyo, naye pia anajiandaa kurudi kuchukua nafasi yake kwenye gwaride.
Bendera ya kikosi kila wakati sharti kuweza kuwepo mbele ya gwaride kama vile mnavyoshuhudia pale kala officer na red arsian. Ulivyosikia ni to your duties by the Olympic march. Baada ya gwaride kufana kabisa ya siku ya leo, wanajeshi hawa wanaenda kujiunga na wenzao katika kuendelea kuimarisha ulinzi wa taifa letu, kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama masaa 24, anga letu liko salama masaa 24, na hali kadhalika fuo zetu za bahari ziko salama pia masaa 24. Kauli mbiu ya majeshi ya ulinzi ni ngao ya taifa. Anaibeba bendera fahari ya kikosi cha 15 Liteni Wino Diambo Pare Darasem Waratosawan Hassan Abdi. Kikundi cha pili cha jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 15 Kikundi cha tatu jeshi letu la wanahewa, mavazi samawati. Na kikundi cha nne jeshi letu la wanamaji, mavazi meupe. Sasa tutampisha mwenzangu Senior Private Benson Misango aweze kuendelea na gwaride ya vikundi. Karibu Benson. Mheshimiwa Rais, ninafuata gwaride la vikundi. Jeshi letu la nchi kavu wakiwa katika mavazi yao mazito ya kivita, chini yake Luteni Kanali Kelemen Yakundi. Thank you.
company wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kivita. Jeshi letu la chikao. Kenya Police Service, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe.